Na hapa Nairobi unakaa wapi? Hapa Nairobi. Nakaa karibu na State House. Karibu na State House. Bro, mambo yako ni ngumu. We, na umeenda, umejoin uni, umefika like high school, primary, uni, like what's your level of education? That's good. Unajua nini? Nilikuja hapa nikakwambia kitu ya kwanza. Mapenzi nini? Ina focus na? Heart. Sasa nikikuuliza PhD zangu zitokea Pinaro. Ati? PhD zangu zitokea Pinaro. Okay, sasa lazima nikuulize ndo nione, like nijue tu kila, nataka tu kujua kila kitu about wewe and at least in case, kama tuseme example tungekuwa tuna date, like nakujua kabisa kabisa na upuna nijua, unaona? So, what's your level of education? For me, kitu naweza kuexplainia sana ni level, ni kwa practical. Kitu naweza kuambia sana ni level ya mapenzi. Kwa kwanza sasa hivi iko DWANZI kidogo lakini I'm sure ukinikubalia tuendelee tunaweza fika hata pia past. Wewe ni DWANZI. Vile unasema tu hivyo wewe ni DWANZI. Sawa, nashukuru. Okay. Najua afadhali devil you know than an angel you don't know, si ndio? Hii DWANZI ukumbuke. I do anything. Okay, okay, maybe uba. So, ana, nashiri kwa swali kwanza kitu moja. Umei date? Mimi ni mai date. Alafu bwana sasa uko single? Juu tulikuwa na ma-issues flani, so yes. Atungeza... Good! Ukumbuke ya DWANZI kuwa hapo. Umeye experience love na DWANZI? We, sijai kuwa, lakini ni mbumo. Ndiyo sasa. We. So unataka like mini date mtu DWANZI? Mimi, niliundwa different. Niliundwa nifiko North. Na, nikulize. Wazazi wako walikuambia uko na kashida flani ama walisema tu uko... Like wanakuonanga tu uko normal. Lama washe kuambia like mtoto wangu naona uko na shida flani like... Mabona normal ni nini inadepende na vilizaliwa. Sasi ume... Ati mini ipendani na DWANZI. Gai, uongei sasa. Na, nikulize. Unatafunanga mira? Nachananga chapo. Atu nachananga? Chapo. Jesus. Ukikula chapo mezangi, like inashidanga tu hapa. Kwani chapo ni ngumu? I chapo si ngumu. Wacha nikwambie. Ngoja, no. Tumige mkono, the easiest. Icha po singumu, so sioni aja ya kuishinde ikiwa kwa mdomo. Unajua, wacha nikwambie, hii generation yetu life ni ngumu, unaona? Lazima ni cycle chakula, inaende kirudi, unaona? Inaende kirudi. But ifiki kwa tumbo, usifikisha kwa tumbo, fikisha tu hapo kwa right ori. Wazazi wako kwa live? Wazazi wako kwa live? Alive as in? Wazazi wako na exist? Bado naendelea kuzaa watu kama mimi. So family yenu ni wote mko hivi? Hapana. Tuko past hivi. Like si get. Okay, nikuulize. Okay. Okay, acha nikuulize swali moja. Uliza. Umenijibu. Okay, ulitaka ifanye uulize what okay, nikutaka ifanye kuulize what's love? Nimekuuliza nimekuuliza like familia yenu nyinyi wote mko hivyo. Kaje? Hivi vile huko. Mimi mko wangapi kwanza kwa familia yenu? Mko wangapi? Tuko kaa wote. Bro. Sasa unaweza kula? Okay, acha okay, acha nikuze for real. Sisema umeweza, sisema nimekupenda, sisema anything, but natafuta love. Unatafuta love. Natafuta to love. Wete, endelea kutafuta love. Sikia, wacha nikwambia kitu moja. Tunaweza sema mimi kufika hapo imenisaidia. Na nataka unajua love nzuri ni ile yenye unabidi kutoka chini kwenda juu unainua mimi ni. So nataka kubuild love na mimi. Sikia, nataka tuanze kutoka ground. Sio penye nianze penye ile. Unajua nikianza hapo katikati penye niachiwa. Kuna high possibility ya kushare na mimi sipendi kushare. Unaona mimi nikikupea love? Unaona mimi nikikupea love? Unipea kwanza kunipea hiyo ni yako. Bro. But what are unarudi Western lini? Unarudi Western lini? Mbona?